I, Japhet Koome Nchebere, akielezea masuala atakayoyapa kipaumbele muda mfupi baada ya kuapishwa kama Inspekta Jenerali wa polisi. I'll be faithful and bear true allegiance to the constitution. Japhet Koome amewaonya maafisa wa polisi wanaosababisha idara sifa mbaya. Tuko na maafisa wa polisi who are very professional. 98% we have no issues with them. Maybe just 2%. Huku visa vya utovu wa usalama vikizidi kukithiri nchini, Inspekta Jenerali Japhet Koome sasa anaonya kuwa wale wanaohusika na uhalifu huo wakome mara moja. Mkora ambaye anafikiria atatembea na kisu huko nje, anadunga mwananchi na kisu kwa kisu. Mkora ako na bunduki, utafanya mwananchi mtukufu aumie, that will not happen. Inspekta Jenerali Koome pia amelezea kuwa yuko tayari kumaliza tatizo la wizi wa mifugo na ukosefu wa usalama hasa katika bonde la Ufa. Our strategy now is to target the lawns. We are calling them livestock lawns. Akizungumza katika hafla ya Koome kula kiapo, mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi ametoa ahadi ya kuboresha maslahi ya maafisa wake, huku akitoa wito kwa wale waliojizatiti kuendeleza masomo yao katika vyuo vikuu kuwa na subira ya kupandishwa vyeo. And we want to work together to make sure that the issues officers have raised, and they are issues that have been there, and we need to ensure that they are brought to a conclusion. Jaji mkuu Martha Koome ameomba wadau wafanye kazi pamoja ili kuboresha idara ya haki nchini, huku akiwasihi wa Kenya kuheshimu maafisa wa polisi kama njia mojawapo ya kupunguza migogoro. And this is critical conversation as we work towards synergizing and strengthening collaboration to better serve our people. Japhet Koome ameridhi Hillary Mutyambai. Joel Chacha, Runinga ya K24, Nairobi.